Hello. Salama. Salama baba, kwani vipi? Salama pia. Mimi naitwa Ronald Eric Gandre. Unatoka wapi Ronald Eric Gandre? Mimi natoka Bongo Flava Tanzania. Bongo Flava. Sema shida yako kijana, na kuona unasumbuka sana. Yaani najua wewe ni mganga mwingine hatari mzuri sana. Wewe ni mtaalamu mwingine wa kukubalika na kukubali sana. Ndio maana nimekupigia simu yangu hapa. Hapo umefika. Hapo umefika. Sasa mimi nilikuwa naomba unisaidie jamaa. Mimi kuna kitu nataka unisaidie. Sijui nitakupata wapi jamani. Wewe uko Bongo. Niko Bongo Tanzania. Uko Bongo Tanzania. Mimi niko Kenya. Niko Kenya. Na shida zako wewe kijana nazijua. Uta nisaidia? Nazijua zote. Unataka umaarufu kumshinda Calgraph Jones. Kweli kabisa, umejuaje? Mimi ndo mzee mzema mapara wapara Nyambulesa. Mimi ndo Nyambulesa. Sawa sawa. Panda panda, uona hapo ambapo umefika. Panda hiyo ndege nyiko hapo. Waniawa kulolomba Malaysia. Sawa. Unafika Lumbolela, Somalo kwa mashoka la Malaysia. Nakuja baba, nakuja. Fanya hivyo mwanangu haraka sana. Nikupe umaarufu fanane na Calgraph Jones. Ni zaidi yake kabisa. Asante kijana. Manata kamata. Kijana. Hasa. Vua viatu. Sirji na. Manata kamata. Wanakuja. Hasa. Manaza. Manaza kamara. Lumbula tutele kijana. Hapo umefika. Kutetele. Unataka umaarufu. Wacha. Watanzania. Watanzania. Unataka kushindana na Calgraph Jones. Nataka. Mambo ni matata. Unataka kushindana na Calgraph Jones. Mambo ni matatu hapa Kenya, mambo ni matatu. Wacha! Jambo la kwanza. Lumusa tutele mwanangu. Jambo la kwanza. Mdomo. Unarapu mwanangu. Wacha! Hakikisa mdomo unaenda. Unakoa hivi, zuna zini mwanangu. Unakoa hivi. Alafu natikisa kita. Wako mkombo. Unatikisa kita. Acha. Ikisindikana mwanangu. Ikisindikana Lumusa tutele mwanangu. Muhame Tanzania. Mkuja mwisi hapa kwetu Kenya. Bana takamata. Koli mika papa nye. Utu wana Tanzania tuyo tuishi Kenya. Harapa sote. Lumbusa lombolola. Tetele. Ikisindikana kuhama mwanangu. Ikisindikana kuhama. Muondoke Tanzania. Muisi na baba biguni. Kasi ni kufa huko. Asa. Mganga. Wewe jambo kina nani wewe? Wewe. Lumbusa. Tetele Lumbusa. Asa. Asa. Wewe. He shot you. Mganga wewe. Tena Bongo Flava. Bongo Flava kuna wakwao kule. Ah.
kalimika babaye, babaye. Kalimika babaye, babaye. Mtajua ni mazishi. Mtajua ni mazishi.